السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na mwendelezo wa somo letu la maqam nahawandi, mchanganyiko na maqam hijazi katika somo letu la Qur'ani katika tartili. Na katika mchanganyiko wa maqam nahawandi na maqam Hijaz, ndani yake kuna zaliwa, kuna nagma hapa inazaliwa. Mchanganyiko wa nagma mbilizi iko nagma. Na kadhalika na michanganyiko ya nagma nyingine zile tulizozipita nyuma. Ziko, iko michanganyiko, kuna nagma fulani ambazo zinazaliwa ndani yake. Kwa hiyo, siwezi kuwatajia sasa hivi, nataka muielewe Hijaz hivyo hivyo tuna nahawandi mchanganyiko wake. Baadaye tukirudi duru ya pili ndo nitakwambia ni ile mchanganyiko wa Hijaz na nahawandi nagma fulani. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر اغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.